Baadhi ya makundi ya kijamii yanahimiza serikali ijayo kutilia maanani maslahi ya mkenya wa chini. Makundi hayo chini ya mwavuli wa Justice and Freedom yamesema kiwango cha gharama ya maisha na msukosuko wa kiuchumi ni baadhi ya masuala yanayopaswa kuangaziwa zaidi na serikali mpya. Makundi hayo yamepongeza Wakenya kwa kuhubiri amani na kusalia watulivu wakati na baada ya uchaguzi mkuu, yakisema huo ndio mfano unaopaswa kuigizwa. We would like to see a cabinet that is competent, that is in sync with the current global need, because Kenya is one blessed nation with enormous potential and resources which just require proper and effective leadership for Kenya to realize its aspiration. We will give credit where it is due, but we will strongly condemn anything that does not work towards making Kenya a great nation.